Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Nipo katika Windows 11 na leo katika kitu ambacho nahitaji kwenda kukufahamisha ni jinsi gani ya kuweza kupunguza size ya icon zako ambazo zinapatikana katika desktop yako. Katika desktop kunakuwa na folder, kunakuwa na icon mbalimbali za application mbalimbali ambazo unakuwa unaziweka, kama ni shortcut unaweka katika desktop yako. Sasa vipi utaweza kupunguza size ya hizo icon? Sometimes inakuwa ni kubwa sana, unahitaji kuzipunguza, ama zinakuwa ni ndogo na unahitaji kuzifanya ziwe kubwa. Basi leo video hii ndio kitu ambacho nitakwenda kukufahamisha. Ni rahisi sana. Kwa tayari mimi nipo katika desktop yangu kwa ajili ya kukufahamisha wewe. Kwa nitakuja right click hapa sehemu yote ile ambayo ni ya wazi katika desktop yako. Baada ya right click, context menu itafunguka kama hivi. Utaletewa menu mbalimbali ama option mbalimbali. Utakuja kuingia hii ya mwanzo ambayo inasomeka view. Ukiklik hapa litakuja box jingine pembeni ya hiyo option ya view. Then hapa utakutana na hizo features, ambapo hapa kuna vitu vitatu unavyoweza kuvifanya. Una uwezo wa kuchagua icon zako za desktop yako display kama ni large, kama ni kubwa, kama hapa sasa hivi sisi ilivyo. Ukiangalia hapa ipo selected hii kwa sababu sisi desktop yetu sasa hivi ina large icons. Ama utaweza kuselect hapa medium, ziwe na size ya kati, zisiwe kubwa zisiwe ndogo, ama unaweza kuchukua small zikawa ndogo hizi icon ambazo zitakuwa zinapatikana katika desktop yetu hapa. Kwa hiyo mimi sasa hivi nitachagua medium. Utaona the way hizi folder zetu icon zake zinaweza kupungua na kuwa ya size ya kati. Kwa hiyo nikiselect medium tayari tumepata muonekano tofauti katika desktop yetu. Folder na icon ambazo zipo hapa katika desktop zimeweza kupungua size. Vile vile una uwezo ku right click ukaja katika view, ukaja kuchagua small, unaona ikawa umepunguza zaidi na kuzifanya zile icon zako katika desktop yako kuwa ndogo zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchange view na muonekano wa hizo icon zako ambazo zinapatikana katika desktop. Ni rahisi sana kama nilivyotangulia kukwambia. Kwa hiyo pia humu pembeni unaona wamekuwekea keyboard shortcut ambao unaweza kuzitumia Ctrl+Shift+2 kuchagua hizo folder zako katika desktop yako ziwe large icons. Kwa hiyo kama unavyoona Ctrl+Shift+2, nikija mimi nikiklik Ctrl+Shift+2 katika keyboard yangu, nategemea folder zangu icon zangu katika desktop zitakuwa kubwa. Kwa hiyo Ctrl+Shift+2, umeona zimekuwa kubwa folder zangu na hizi icon zangu ambazo zipo katika desktop. Na ukija huku unakuta large icon ipo selected. Kwa hiyo una uwezo wa kupitia keyboard shortcut ama una uwezo wa ku right click na kuja kuchagua. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Natumai umeweza kujifunza kitu kipya. Asante sana, usikose katika video inayofuata. Share na wengine wapate kujifunza. Subscribe my YouTube channel kama bado utakuwa hujasubscribe, na tukutane katika darasa linalofuata.